Na mimi kuuliza tu president, tafadhali wewe ni baba yetu. Tulikuchagua, tunakupenda sana hapa mashinani. Lakini usikubalie tuhangaishwe na hii mtoto anakaa sijui anaitwa jina gani. Sitaki kutaja jina lake. Usikubali baba wa kambo atuumize. Tunaumia. Mheshimiwa Sari Takihika, Mheshimiwa Kimani Ichung'wa, Mheshimiwa Waititu, Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Gojiri wa Bahati, Mheshimiwa Alice Kandara wa Kandara, Mheshimiwa Aisha Jumwa, tulikuwa mashabiki ya Jubilee namba moja kutafuta serikali. Tulipoipata saa hii ukiongea kidogo unanyang'anywa maaskari. Tulipotafuta hii serikali tukasema tunataka kuunga mkono tuone matunda watu wetu hapa Mlima Kenya iteremke, sisi tumekuwa maadui ya serikali. Watoto ya Raila au ndio wanakula, wanakula, wanacheka, wananyamba na wanapewa sehemu nono ya nyama ya serikali ambayo tuko nayo sasa. Sisi tunataka kusema tunaumia na ni afadhali tuambie Wakenya ukweli. Ndio mkiona sisi tunahofia na uone sisi tunatetemeka, ni ile vitisho ambao tunapatiwa. Na hii mtu anaitwa Raila ni Mwenyezi Mungu tu anaweza deal na yeye. Moi alishindwa, akawekwa detention, ile maneno wanaume alifanya nyinyi ndio mnajua, maana mimi sijui. Tukatoka hapo, Kibaki akakuja, Kibaki alimnyamazia, akanyamaza kama bubu, akamwangalia. Mwenyezi Mungu tu ndiye atadili na Raila Odinga. Nauliza wale mnaomba muombe William Ruto, muombe taifa la Kenya, muombe Uhuru Muigai Kenyatta. Asitembelewe na pepo mbaya. Asitembelewe na yule mwovu. Abarikiwe na kukua na ushupavu na ujanja ya kujua.